up letter from my old. Hashtag a girl tutu. Imagine. Karibuni. Cheki si niweke basi. Wewe bure record video tukula pizza. Unajua tena hii tutasumbua. Wasiende na show. Anasema birthday ni mapema. Yaani baka hii baka. Yaani nataelea la supper ya Yesu. Nilikwambia ni vizuri tu. Unajua niko spiritually connected. Unaona mbona ile? Hii ni ile ile ya matumbo. So, at your own free will, you can make a cocktail of cocktail of cocktail. Happy birthday to you. I went to the zoo. Hey, pain up on the birthday to you. I saw a fat monkey. Was it you want? No. Then, was it you want? Don't be my chair. Was it you for 20? Na gapo mkimkaribisha 46 kama ana brand na bebea. Eh. Kwa sababu una bebea. Sina tunafunga. Ai hii lazima nionje bana. Pepinos. Nani atamlisha? Mimi. Chagumu katika kulisha. Open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide.